So utapata mkulima atakuja kuelezea kana kwamba anataka kuaguliwa vifaranga wangatunagua. Wengine wanasema wataka kuzua wale vifaranga wakiwa one day old. Mwingine atakuja request ya kuambia anataka kuuziwa wale vifaranga wakiwa 2 weeks old. Sasa hapo ndio wanganachukua zile sasa vitu viungu vyangu zile nimetengeneza na udongo. Sasa hapo nazitumia. Sasa kama hao vifaranga unaona wako hapa kwa hii shamba yangu nimeagua mimi mwenyewe. Alafu sisi natumia zile viungu zangu za udongo kuwalelea. Zile viungu zina act kama majiko. Badala ya kutumia zile jiko za chuma ama kutumia taa kama infrared sababu zinatumia stima. Sasa natumia hizi viungu zangu na nimeziona ni nzuri kabisa. Nimeziona nzuri kabisa nikijaribu kufanya kwa Barrison. Nimeona ni nzuri kabisa. Yeah. Wasione kama Kenya hii hakuna kazi. Kazi ipo. Lakini sasa saa zingine lazima mtu akuwe na ile commitment na kupenda kazi ambayo anaifanya. Mimi mwenyewe napenda kufunga kuku. Na ndio hivyo nimekuambia nilikuwa nafanya kazi. Mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa bado sijaajiriwa na serikali. Lakini sikungojea mpaka wakati ule niajiriwe na serikali sababu nilikuwa najisikia nikiwa na ile yani niko na ile kitu iko ndani yangu ya kufunga kuku. Na ningependa kusema kazi kama hii mimi mwenyewe siwezi nikaiacha. Ningewa advice wakuwe tuna commitment, kupenda kufanya kazi na kujitolea. Na ukishatia bidii mazao iko.